بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ما بعد، tunaendelea na kukumbushana katika vikao vyetu vya Ramadhani, na leo tupo katika kosa la 27. Kosa la 27 ni kosa lipi? Ni kosa ambalo linatendwa na Waislamu wengi wanapokuwa kwa wanasali. Ima wanasali tarawih, ima wanasali sala za kawaida, wakati wote mtu anapokuwa kwa anasali. Inafika wakati wa kuomba dua, wamuona mtu anainua mikono yake kwa kuitikia dua, na baada ya dua anafuta uso wake. Kitendo hiki cha kufuta uso baada ya dua au baada ya sala ni kitendo ambacho hakijathibiti kwa hadithi iliyokuwa sahihi. Kimekuja kwenye hadithi lakini si sahihi. Hadithi ni dhaifu. Unakutana watu wanastadili na hadithi ambayo ni ya Umar bin Khattab akisema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha madda yadayhi fi ad-du'a'i lam yaruddahuma hatta yamsaha bihima wajha. رواه الترمذي. كما بنتومي عليه الصلاة والسلام أمكوا كينوا ألقوا كينوا مكونا ياكي وقت وقوم بدعا إلي مكونو أمكوا هيرجشي چيني هادي أفوتي أسواكي كوا إلي مكونو بمانا أتشكوه مكونو إلي أفوتي أسواكي. حديثي ميبوكي مام ترمذي لكني حديثي سيو صحيح إني ضعيفو kwa sababu ya mtu anaitwa Hamad ibn Isa al-Juhani. Na hii hadithi imekuja kwenye njia tofauti tofauti, lakini imekuja pia kwenye riwaya ya Imam Abu Daud na Ibn Majah, lakini zote hizi hazijathibiti, zote ni dhaifu. Kwa hiyo masala ya kupakusa uso baada ya kuomba dua haijathibiti. Haijathibiti. Kwa hiyo inabidi watu kuwa makini sana na jambo kama hili. Anasema Imam al-Bayhaqi rahmatullahi alayhi, fa amma mashu liyadaini bilwajhi inda al-faraghi min ad-du'a, amma kufuta uso kwa mikono miwili wakati wa kumaliza dua, falastu ahfadhuhu an ahadin min as-salaf fi du'a al-qunut, sijali hifadhi hilo au silifahamu hilo kutoka kwa yoyote kwa wema waliotangulia kwamba wamekuwa kifanya hivyo kwenye dua ya kunuti. Wa yuqtasaru ala ma fa'alahu as-salafu radiyallahu anhum min raf'i al-yadayni duna mashihima bilwajhi fi as-salah, bali hutosheka, bali watu watosheke na yale ambayo wema waliotutangulia wamekuwa wakiyafanya kunako ibada zao. Wamekuwa tu wakiinua mikono wakati wa kuomba dua, wanaomba dua wameinua mikono kisha wanafuta, kisha hawafuti uso wao kwa mikono. Wakimaliza wao wanaishusha mikono yao tu bila kufuta uso wao. Kwa hiyo kufuta uso kwa mikono baada ya dua au baada ya sala, kama wanavyofanya watu baadhi wale, kwamba hayo ni katika mambo ya kukinyume na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadha billahi tawfiq.